huyu hako na ficha mzuri sana ya kisiasa, Mungu akimwacha. So mimi nashukuru nyinyi. Senator vile amesema ni rafiki yangu. Lesepe ndio amefanya tumekuwa marafiki. Lakini ile kitu nimeshangaa leo, senator alikuja senate kama yeye ni kijana mdogo sana. Sasa hivi amekuwa mzee. Sijui ni shida gani hii. Si senator amekupata ba. Hata nywele karibu inaruka kwa kichwa yote. Hii ni shida ya siasa hii. Hii ndio siasa. Karibu sana kwa siasa senator. Lakini yeye pia ni mtu ambaye tumefanya naye kwa karibu. Unajua mimi ni Msomali, nimechaguliwa na Wajaluo, na mimi ni rafiki ya Wasamburu. Wale wanafanya kazi kwangu Wasamburu sio Lesepe peke yake. Kuna wengine wengi wanafanya hapo, watatu, wanne. Lesepe ndo alilete hawa moja moja, Ndonga, sijui yule mwingine anaitwa nani, wako wengi sana. Mimi nikitaka tu natuma yeye, naambia tafuta watu, analete. Yeye pia anatoa watu hapa tu. Yeye pia ni mtu anapenda jamii yake. Ayangalii mbali. So ni tunafanya na hao vizuri. So mimi nimechaguliwa huko na Wajaluo, lakini kama ningetafuta kabila nyingine, ningechukua Samburu. Ningesema mimi ni mtu, mimi ni Msamburu. Hata sura inafanana tu, sio tofauti sana. So tumefanya pamoja namna hiyo, na tutafanya pamoja na viongozi wenu. Muko na watu ambaye tunaweza fanya kazi pamoja. Jambo la tatu kwa sababu ya mvua. Watu wanasema sasa mambo imebadilika. Sisi bado tuko ODM. Sisi tuko nini? Vile Laisula amesema, unajua nchi yetu wanasema kuna three arms of government. Kuna executive, legislature na judiciary. But unajua baba pia ni fourth of arm of government. Yeye pia yako kivi yake. Yeye pia ni mtu unamjua. Kasi yake ni ngumu. Ni mtu ambaye yako na wananchi. Sasa hawezi kufanya vitu hivi tu bila kushauriana na baba. Si namna hiyo? Yuko mtu anaweza jaribu hiyo? Ukijaribu si utaanguka tu. Sasa sisi watu yetu wengine wameingia kwa serikali. Watu wengine na wengine wataingia. Lakini sisi ndani ya bunge ambaye mimi ni whip bado tuko ODM. Tunasimamia wananchi na tutafanya kazi yetu kwa bunge vile wananchi wanataka. Na lazima serikali ambaye hata kama wale wametoka kwetu wameenda, wasipofanya mambo kwa manufaa ya wananchi bado tutapinga tu. Bado tutapinga. Lazima wafanye mambo kulingana na vile wananchi wanataka. Tumeelewana hiyo? So sisi kama ODM tutakuwa na chama chetu cha ODM. Kiongozi Raila Amolo Odinga. Unajua juzi niliona Biden akiongea akisema ya kwamba ile kitu itamtoa kwa hii maneno ni Mungu akikubali tu. Sisi pia tuko namna hiyo na Raila. Ni Mungu tu anasa toa yeye, sio sisi. Sisi hatuna nguvu ya kutoa yeye. Yeye ndio baba yetu, yeye ndio kiongozi yetu. Lakini sisi kitu ambacho naye ni ubaguzi. Sasa ile serikali imetengenezwa, watu wanasema hawa ni watu wa Simio, hawezi kuwa kwa serikali. Hawa ni watu wasijui kabila fulani, hawezi ingia kwa ofisi. Sisi hii ni ushuru yetu. Kila mtu hapa Kenya analipa ushuru, na kila mtu wako na haki ya kufanya kwa serikali. Na tutahakikisha Mungu akikubali, watu kama Saidimu wamerudi. Ngoja tutaona. Kwa sababu sisi tunataka kila mtu ajisikie yeye ni Mkenya. Wale ambaye hafai kwenda kwa siasa, I mean kwa serikali, wawache watu kama sisi tupige siasa. Sisi hatuna haja na serikali, sisi tutapiga tu siasa hapa nje kwa matanga namna hii. Lakini wale ambaye wanataka kufanya kazi kwa serikali wapewe nafasi, wapewe ruhusa ya kwenda kufanya kazi kwa serikali. So mtu asiseme ya kwamba sasa ODM imemeswa. ODM hawezi kumeswa. Hakuna chama kubwa kushinda ODM hapa Kenya. Hii ingine yote ni kama kuku, ni vitu ndogo ndogo. Wamekuja nyuma yetu. Chama ambaye iko miaka 20 na kadhalika ni ODM, ama iko chama ingine? Hata hii ya wakina senata zimeanzwa tu juzi. Kanu zi sasa imebaki na Laisula peke yake. Iko mtu ingine iko kani. Chama ni ODM.
Chama ni ODM. Tumekubaliana watu wa Samburu zile, ama mimi nasema uongo. Lakini lazima watu wetu wa ODM pia yule mtu ya ODM ambaye ako na ujuzi kama John Badi, mtu amesoma sana mambo ya hisabu, mambo ya finance. Kama yeye anataka kwenda kusaidia serikali, aende tu asaidie. Mtu kama Oparanya, mtu amesoma sana accountant sijui nini, aende asaidie hawa, kwa sababu wanahitaji ujuzi, waende wasaidie hawa tu. Lakini sisi bado tuko hapa tunapima. Siasa iko namna hiyo. So sisi hatuna shida na mtu, kwa sababu hatutaki nchi yetu pia yanguke. Tunataka nchi yetu iendelee vizuri. Sasa kwa sababu nchi kikwisha, nchi kianguka, sisi yote tutaanguka. Na baba hawezi kubali hiyo. Baba amesaidia hii nchi mara ngapi? 2007 mnajua yeye ndo alishinda uchaguzi, si alishinda? Wakati sasa wengine wakalete nyokonyoko, akasema wacha mkae naye, tukae tu namna hii vile tulikaa paka 2013. 2017 ikakuwa namna hiyo, Uhuru akakuja akasema mzee tuongee, kwa sababu hapa mbele naona giza. Akasema okay, wewe endelea tu. Inaonekana Kenya Kwanza pia waliona giza hapa mbele. Wakasema oh, mzee iko wapi? Kuja uangalie hii maneno, tuletee sisi watu wawili watatu ya kusaidia, lakini wewe endelea na mambo yako ODM. Si hiyo ndio maneno iko? Waliona giza hapa mbele. Hatuwezi kubali inchi ikufe kwa giza. Lakini sisi bado tuko OD. Hiyo ndio multi-party democracy. Hiyo ndio sera ya siasa. Senator, tumekubaliana. Ukileta kitu ya maana kwa bunge ambaye inasaidia wananchi, ambaye imeletwa na serikali, tutaunga mkono. Ukileta vitu nyevnyev ambaye huwezi kusaidia wananchi, tunaangusha. Hiyo ndio msimamo yetu. Kwa hiyo machache, sitaki kuenda zaidi ya hiyo. Hiyo ndio mpangilio, hiyo ndio njia tunafuata, tukae pamoja. Mimi nitaambia baba turudi hapa, nitakuja na yeye hapa Samburu, aje aongee na watu, asalimie watu yake, ashukuru yeye kwa ashukuru nyinyi kwa kupigia kura, na ile chochote itapitia ODM. Hatuwezi kusahau watu wa Samburu. Mtaona tu. Hatuwezi kusahau kwa sababu nyinyi ni watu yetu. Na senator na mbunge watalete report vile mambo imeenda, kwa sababu hawa ndio tutakuwa nao Nairobi. Hatuwezi kusahau watu wetu, tutatembea pamoja paka tumalize hii safari. Asanteni sana, Mungu awabariki.